ile kecha hiyo kecha fulani ya kukochoa hiyo. Hapana, wacha tukochoa hapa. Hapana, tukochoa hapa. Si hapa. Bwana magua. Bwana makochoo yako ni sumu. Tuone binadamu. Tukochoa hapa. Makochoo yako ni sumu, twende huku hivi ndio. Tukochoa hapa. Wewe ni kama uko na kizununu. Wa mnyota wewe uko na kizununu ndugu yangu. Ulikula nini?